ya faida na hasara zake simu. Inaleta michongo, inaribu mipango. Simu. Nadhani nimdai wala ninidai kwa hili. Tumalizane sasa msichana. Nilikupigia simu wewe baba nikakwambia nataka usafiri. Da. Nilikutumia message. Si shobo zako umenikuta barabarani umenibeba. Acha kunizingua huko. Kwa undani panaendeka huko tena. Mambo yanaendeka kama hivi. Basi tuondoke. Ah? Eh, au unafikiri nafanya? Mwingine kafu kweli ya. Mademu kavu au wewe ndio kavu, mtoto wa kiume unashindwa kujishikilia. Yaani umetuona tumetulia hapa na mwanangu umeamua kuleta za kombe, unaenda kumchukua mtu unakuja kumleta. Shikaji mwanangu sio kabisa mshikaji wangu. Unakuja kuleta mambo ya kimbea. Hamna bwana. Sasikia wewe ndio unataka utuchukue sisi turudishe mtano. Sababu hela yote tumempa ule dio. Njoo. Wewe tupeleke mtano. Panda hapo tupeleke mtani. Wewe unaelekea wapi? Mimi naenda nyumbani kulala. Sasa sisi tunaelekea sisi tunaenda nyumbani kulala mtasi mmoja. Wewe unapita mbele sio unatuacha mtaani kwetu twenzetu. Ah, mimi toka asubuhi sijaingiza shilingi 5 nyekundu. Hela ulikuwa unaingiza hela umeona umbea deal panda hapo tuache mtaani babu. Hapo. Mwanangu, hii simu yani simu kama nimeuza, yani hela nyingi nimeuza 10,000 mwanangu. Yani hapa cha muhimu hii hela iliyotumwa huko ndani ndio tuishi nayo. Kwa mwanangu jao kweli yani. Una mambo ya kizamani? Sasa unaibaje kiswaswadu naye? Sasa nafikiri mimi nilijua mwanangu. Yani nalegeza mimi nikajua mbala. Mimi nikaishi nayo kiroho mbaya hivyo hivyo. Sema hapo nini? Kama una fegi kwanza ningie labda nitapata mawazo mapya. Ona zingua kinoma. Shinda kufanya vitu vya maana shik. Yes. Sema nini mwanangu sukari? Yule blaza yako mieushi yule. Hapo wenyewe ilibidi tu achekeche vichenji kama vipi kila mtu ajisepetue kivyake. So hivyo kajonjo. Wewe hujaelewa yule blaza yule. Apendagi mambo ya kujichalazia kabisa ni mtaani kwake. Hapa kwenye unavoniona najishtukia kinoma mwanangu. Alafu yule mbona yupo pisi na wauni yule pale yule. Sema nini wewe usiwaze. Mimi yule nitaishi naye kiaskari, unajua? Au vipi? Eh, misaluti mingi yani kama kuruti. Yup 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 yup. Unajua zile? Usiwaze mwanangu. Au vipi? Bado chewa. Wasikilizia tu. Sikia. Kwa nini usipige namba ya Hidaya? Empige namba ya Hidaya. Wewe unadhani itakuwa inapatikana mpaka muda huu? Kaka, lazima ipatikane kwa sababu muda huu wao lazima watakuwa wanahangaika kutoa muamala. Piga. Wewe hebu kupiga. Inaita. Wanapiga mwanangu, wameshaanza kufuatilia. Pongea sikia wasemaje. Au vipi? Alo? Sikia. Nadhani unajua ulichokifanya. Kwa usalama wako, naomba urudishe hiyo line. Hapa tunatakiwa tufanye makubaliano. Makubaliano gani? Kwanza inabidi unihakikishie usalama wangu, pili nitajie namba ya account hiyo ya siri ya pesa. Kuhusu usalama wako wewe usijali. Lakini kuhusu namba ya siri sikupi. Ah, basi mimi na wewe tunakuwa tumeshindwana kwa sababu kama umeshindwa kufanya masharti yangu, siwezi nikakurudishia simu yako. Kwa hiyo hapo wewe utakapojifikiria kutoa namba ya siri, utanipigia simu. Hivi unaamini kweli anaweza akatoa namba ya siri? Eh, inawezekana. Line yake ikawa muhimu kuliko hata pesa iliyokuwa huko ndani. Kwa kama akitoa namba ya siri nini, unamrudishia simu yake.
Hapa anakuwa kaingia mtegoni. Ukituma namba ya siri mimi natoa hela kama unavyojua line yenyewe inavunja ile ya mbali. Sema wewe mwanangu msela sana. Tunaishi nao. Baridi. Sikilizie wa ng'ombe. Bila kuchoka. Hivi. Una uhakika ukimtajia namba ya siri ataleta simu na line? Inawezekana wakarudisha. Lakini sisi mpango wetu ni kupata pesa yetu na sio simu. Hakuna, hakuna kaka. Kwa mimi ninavyojua hakuna mwizi yoyote ambaye ukimtajia namba ya siri akafanya huo ujinga. Zaidi zaidi tu hapo ataivunja line yenyewe. Ah, kumbe. Lakini pia hata hiyo namba ya siri mimi sina. Sikia. Hii simu naomba nikalale nayo mimi. Yaani natakiwa nikawachekeche sana huduma kwa wateja mpaka mwamala urudishe. Suma. Awe mwanangu mzembe kweli rafiki yangu. Uona tuma pesa mwanangu message si ya matapeli rafiki yangu, inaonekana kabisa hii message ya utapeli. Suona kabisa message za matapeli hizi rafiki yangu. Suma. Yaani message inakuonyesha kabisa yani hapa hawa matapeli. Alafu sasa isitoshe mtu umeandikwa kabisa yani tuma kwenye namba hii na usipige mike mbovu. Mwanangu hizi message sio tunakutana nazo kila siku rafiki yangu. Mimi nilivyoiona message sijaisoma mpaka mwisho. Nilipoona kanitafuta kwa namba yake na amenielekeza tuma pesa. Nilipoona tutuma pesa basi. Uzuri sikutuma pesa kwenye namba niliyoelekezwa. Mimi nimetuma pesa kwenye namba yake. Sasa unafikiri hata ingeandikwa kwa yani angekuwa anataka kwa namba hii mimi ningetoa hela yangu unavyofikiri wewe? Ah, mimi nisingefanya hivyo ndugu yangu. Sema nini? Basi ngoja mimi nikapambanie ile swala imadi mwamala urudi. Ah, da, sawa. Basi sawa, haina shida, usiku mwema ndugu yangu. Oya damu yangu. Oya. Tutasomana. Poa kaka. Baridi. Poa. Mambo yote kwenye simu. Simu wewe. Ina faida na hasara zake simu. Simu inaleta misongo, inaharibu mipango. Simu inavunja furaha, inaleta furaha. Naandaa chai, alafu nita kutoka. Muda wangu uniruhusu kwa hapa. Na si unajua kuwa mchana kuna pesa inahitajika. Oya Mambala. Oya kumekucha. Ah, fresh mwanangu. Vipi? Ile issue ya jana ilitiki? Sijana nao ba. Wamesema kama saa 24 hivi na kwa meruka. Da, itakuwa umetisha sana. Da, itakuwa umetisha kinyama. Sikuwa kwa. Mimi nikwambia kitu mwanangu. Mimi mcheza kamari mwanangu. Afu siwezi kukubali pesa yangu ipotee kiasi sana. Afu kwa meusho alikuwa analeta yule demu. Yule alikuwa anatujazia nzi. Ndomani kwa nabuwa ni mpele pesa kama kwa nimele kwa kwenye kibubwe. Sija kuelewa hapo? Najua. Mini mempailea lichula ni kwa najua tu. Siwezi kufeli kwenye simu.
Azima tuingerudi. Alafu ile show tumefeli jana tungerudi kija mwezi. Nakubali mwanangu. Ah, wa sema nini? Mm. Napenda tukae pamoja kama hivi. Tule pamoja. Lakini muda huo una au umesikia chakula changu eti? Changu. Huwa na miss sana chakula chako. Na natamani sana kupata muda mwingi wa kuwa na wewe. Lakini dunia yangu ni dunia ngumu sana. Dunia inahitaji nile kwa masaa matano tu kwa siku. Nakupenda sana mke wangu. Na ndio maana huwa najitahidi kukutemezia kila kitu anachokihitaji. Lakini pesa ni nini furaha? Dunia mzima watu wanahangaika kila siku kutafuta pesa. Na si furaha. Mke wangu, pesa ndio kila kitu kwenye dunia. Furaha sio kila kitu. Furaha hailipi bili ya chakula, hailipi bili ya maji. Haifanyi jambo lolote lile. Lakini pesa ndio inafanya kila kitu kwenye hii dunia. Amini ninachokwambia. Nimekuelewa mwanangu, lakini unakaa na mimi hata siku moja moja tunakula pamoja kama hivi. Sawa, nitakuwa nafanya hivi. Oa mwamba. Oa pita. Nakuaje mwana? Kama kawa vipi? Shwari. Ah, fresh hivi mwanangu, utakuwa umeshapata njia nyingine ya kufanya ile jambo. Hapa mna njia nyingine zaidi ya kumsubiri ule blaza yule. Anaweza akatusaidia. Au vipi? Mm. Una uhakika bro wako atatusaidia? Uhakika mimi nao. Sema hapa yenyewe unajua nini? Yeah. Inabidi tukamsubiri ofisini kwa. Au vipi? Eh. Yeah. Baridi turuke kama vipi? Tembeza mti basi kwanza huo. Ah. Kuna kitu hapa nikitoa hapa. Ah, kweli. Angalau na mimi tu yema wengi mwanangu. Hapa tuingie ofisini bali mbona tuki Wewe nini kuja kupiga makelele asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu? Ndio hicho kila chako unachonidai cha jana? Ah, mna. Kuna mchongo nataka nikupe.
ila uache ugaigai wako. Wewe unataka kunipa mchongo nipe. Hayo maswala ugaigai sijua kuna ugaigai tutajua hapo hapo. Sikia nikupange. Unajua kwa nini Mambala alikubali kutoa pesa yake kirahisi? Sijaliwaza hiyo. Kuna uwezekano yeye ndo akawa mwizi au anamjua mwizi. Sawa. Sasa nakusikiliza wewe. Wataka nifanye nini? Au nimfanye nini yule Suma yule? Cha kwanza kawatikise. Ila lazima uwe na arabi ili tuabane vizuri. Pesa imekuwa adui. Tunapokwenda huko mbele tupajui. Yani kabisa imejenga uadui. Ikipigwa haipatikani. Matapeli mtandaoni. Simu unaniweka matatani. Oh, oh, lo, lo, oh. Yule kampenda ulu. Makutano kwenye simu. Mambo yote kwenye simu.